Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Leo katika Dominika hii kanisa linafanya sherehe ya Utatu Mtakatifu. Mpendwa mtazamaji, sherehe ya Utatu Mtakatifu ni fundisho la kanisa na ni fundisho la Kikristo ambalo madhehebu yote ya Kikristo yanakiri imani hii kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ni nafsi tatu katika umungu mmoja. Na katika mchanganuo wake inakwenda hivi: Mungu Baba, yeye ndiye muumbaji. Mungu Mwana, yeye ndiye mkombozi, na Mungu Roho Mtakatifu, yeye ndiye anayetakatifuza kwa sababu ametoka kwa Baba na Mwana. Habari za Mungu Baba kwamba yeye ni muumbaji zimeanza katika Biblia takatifu, katika Agano la Kale, ambapo Mwenyezi Mungu aliposema na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Neno hilo alilolitamka katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kuanzia aya ya 26 mpaka ile ya 27, na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Maana yake nini? Kule mbinguni tayari walikuwa na ule Utatu Mtakatifu, wao ni wamoja. Angesema na nifanye mtu, maana yake angekuwa peke yake. Kwa lugha ya kwanza ya kumfanya mtu, ya kuweza kubumba mwanadamu, ya kuweza kuwa na mjadala, inaonyesha kwamba kuna nafsi tatu. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya kwanza, angalau kuanzia sura ya kwanza mpaka ya 12, inazungumza hapo mwanzo alikuwapo neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu, na huyu neno ambaye Yohana anamsema kwamba pasipo yeye halikufanyika neno lolote, hakikufanyika kitu chochote. Utakuja kumuona baadaye katika Agano Jipya, huyu neno ndio Yesu Kristo. Kwa hiyo alikuwapo kwa Mungu. Ndio maana katika somo hili la kwanza linazungumza leo hii juu ya hekima ambaye yeye anasema hapo mwanzo alikuwapo kwa Mwenyezi Mungu. Yaani yeye alikuwa kwa Mungu, akawa anafurahia pia ule uwepo kwa Mwenyezi Mungu. Na huyu katika kitabu cha Mithali anazungumza kabla milima haijawekwa imara, kabla vilima havijakuwepo na alizaliwa. Na huyu ambaye tunamzungumza kwamba ni hekima, mara nyingi sana tunamzungumza kwamba ni Yesu Kristo mwenyewe, ndio hekima ya Mwenyezi Mungu. Na huyu hekima anasema alikuwepo kabla dunia haijaumbwa. Hivyo tunaanza kumuona katika kitabu cha Mwanzo mazungumzo ya Mwenyezi Mungu kati yake na Utatu Mtakatifu kule mbinguni, kwamba wao ni wamoja. Ndio maana katika kila kitu ambacho walikuwa wanakifanya kikafanyika vile. Sasa tunapokuja kumzungumzia huyu Mungu Baba kwamba ni muumbaji ambaye ameumbwa, ndivyo hata wana wa Israeli katika vitabu vyao, katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati wanazungumza mafundisho haya. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 4, wanasema sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni mmoja. Mungu ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Na hii ikabakia katika imani yao ya hawa Wayahudi. Baada ya anguko la mwanadamu, baada ya dhambi ya Adam na Eva ya kuweza kutokuwa watii kwa Mwenyezi Mungu, wakatolewa katika ile bustani, Mwenyezi Mungu aliahidi kumleta mkombozi kuja kuwakomboa tena wanadamu. Ndipo tunapokuja kuona katika Agano Jipya, katika mpango wa Mwenyezi Mungu wa kuweza kumkomboa mwanadamu, kuweza kuwa naye karibu, ndipo sasa anamleta Yesu Kristo, neno wa Mwenyezi Mungu, anafanyika mwili ndani ya tumbo la mama Bikira Maria. Na huyu anasema alikuwa sawa na sisi, isipokuwa hakuwa na dhambi. Sasa katika Agano Jipya tunaanza kumwona Mungu Mwana ambaye ndio Yesu Kristo. Yeye anatambulika kama ni mkombozi, na ukombozi wake, safari yake ilianza katika tumbo la Bikira Maria
kule Nazareti alichukua mwili, alichukua hali ya ubinadamu, baadaye akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wa mwana wa Mungu, tukaona matendo yake. Akiwa hapa duniani katika kazi yake ya ukombozi, aliweza kuteseka, akafa, akafufuka, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Na hii tunaikiri mwanzoni kabisa, au tunaikiri katika kanuni ya imani, katika sala au katika ibada ya misa takatifu. Yesu Kristo akiwa hapa duniani aliweza kuambia mitume wake kwamba mimi yanipasa niweze kuondoka, nikiondoka nitawaletea msaidizi ambaye ndio Roho Mtakatifu. Na habari hizi za Roho Mtakatifu, ujio wake wa Roho Mtakatifu, tumeshuhudia katika Jumapili iliyopita, yaani ile Dominika ya Pentekoste. Na ndio maana sherehe ya Utatu Mtakatifu inakuja kukamilika tu baada ya sikukuu au baada ya sherehe ya Pentekoste. Yesu Kristo akiwa hapa duniani katika mahubiri yake, alipokuwa anaishi, alionyesha wazi kwamba yeye ana muunganiko na Baba yake kule mbinguni. Na huu muunganiko wa kwanza ulikuja namna gani? Ulikuja pale ambapo malaika Gabrieli alipomwambia Bikira Maria kwamba utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na huyo atakayeweza kumzaa ataitwa mwana wa aliye juu. Kwa hiyo anaanza kumtaja Mungu Baba, anaanza kuja kumtaja Mungu Roho Mtakatifu kwamba atakayezaliwa ndani mu, manake atakuwa na kazi ya ukombozi. Wakati wa ubatizo wake Yesu Kristo alipokuwa katika ule mto Yordani, tunasoma katika kitabu cha Matendo katika Injili ya Mathayo sura ile ya 3 aya ya 16, Yesu Kristo alipopanda kwenye yale maji, alipobatizwa, mbingu zikamfungukia na Roho wa Mungu akashuka juu yake kwa mfano wa hua, kwa mfano wa njiwa. Sauti ya Baba ikatoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Katika tukio la ubatizo tunamuona pia Mungu Baba anatamka kama ni mwanangu mpendwa. Tunamuona Mungu Roho Mtakatifu anashuka kwa Yesu, tayari hao wanaunganika. Na ndio katika formula hii utakuja kumsikia baadaye Yesu Kristo akiwa anawaambia mitume wake katika Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 19 kwamba mnapoenda duniani, anapowaambia wale mitume, nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wako, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kama yeye alipokuwa amebatizwa, Roho wa Bwana alishuka juu yake, alitoka kwa Baba, na baadaye pia sauti ya Baba ikaunganika. Kwa hiyo hadi katika ubatizo hawa mitume wake lazima wawabatize watu katika formula hii ya Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo tunaanza kuona nguvu ya Utatu Mtakatifu hadi katika ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaanza kuona nguvu ya Utatu Mtakatifu hadi katika amri ya kwenda kuwafanya watu wote waweze kuwa watu wa Mwenyezi Mungu, kubatizwa hiyo. Na hadi sasa nguvu ya Utatu Mtakatifu inaonekana kuanzia katika kanuni ya kuwabatiza watu wote, wanabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na baadaye pia nguvu ya Utatu Mtakatifu inaonekana pia hadi katika mwanzo wa ibada. Tunaanza ibada kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na baadaye pia nguvu ya Utatu Mtakatifu inaonekana hadi katika maisha ya mwanadamu ya kawaida kabisa. Akianza katika kusali, anaanza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Maana yake tunautaja Utatu Mtakatifu. Huyo ndio Yesu Kristo ambaye yeye amekuja kutukomboa nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Hata tuje tumuone Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yeye kwa kanuni, na ndivyo ilivyo, yeye ametoka kwa Baba na Mwana. Yaani Roho Mtakatifu ametoka kwa Mungu Baba, na baadaye pia Roho Mtakatifu pia anashuka kwa Mungu Mwana, na baadaye ndio amekuja kwa huyu ndio amekuja Mungu Mwana
amemleta Roho Mtakatifu katikati yetu. Injili ya leo inamzungumzia huyu Roho Mtakatifu anapokuja duniani. Yesu anapowaambia kwamba Roho Mtakatifu ambaye atakapokuja atawaongoza awatie kwenye kweli yote, maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, bali yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari, na yote alionayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema kwamba atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Anatoka kwa Mungu Baba, anachukua yale ya Yesu Kristo na kuweza kuwapasha hawa wanafunzi wake ambao wanakuja kumshuhudia hapa duniani. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kutakatifuza. Roho Mtakatifu sasa ndiye anayeliongoza kanisa, na Roho Mtakatifu yeye anamshuhudia Yesu Kristo hapa duniani. Na ndio maana Yesu Kristo alisema, mimi yanipasa niondoke niende kwa Baba ili Roho Mtakatifu aweze kuja. Na kuanzia mwanzo Roho Mtakatifu alipokuja ndani ya kanisa kipindi cha Pentekoste hadi sasa, kanisa limekuwa imara kwa sababu ya uwepo wake. Roho Mtakatifu anakuja kuwapatia nguvu ili kanisa ambalo ni dhaifu, anakuja kuwapatia nguvu hawa mitume ambao ni dhaifu, ambao wao hawawezi kuweza kuwa na kumbukumbu ya mambo yote ambayo Yesu Kristo alikuwa amewafundisha. Kwa hiyo uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya hapa duniani ndio unaakisi ile nguvu ya Utatu Mtakatifu, kama vile anavyozungumza Paulo katika ile barua yake ya waraka kwa Warumi. Anasema kwamba kwa nguvu ya Utatu Mtakatifu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tumehesabiwa haki itokayo katika imani, kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ambaye yeye tumempata mafundisho yake kwa njia ya imani, yeye anasimama kuumeni kwa Baba, pia na sisi pia tunasimama ndani yake yeye, kwa sababu kupitia muunganiko wa Yesu Kristo kuwa mbinguni na si kuwa ndani mwake, sasa sisi tunafurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu Baba. Na furaha yetu hii ambayo iko ndani mwetu inakuja kwamba kwa sababu Yesu Kristo amemwaga damu yake kutukomboa, na Roho Mtakatifu yupo, na baadaye tutaenda kuunganika na yeye mwenyewe Yesu Kristo kule mbinguni. Hii ndio nguvu ya Utatu Mtakatifu. Mwenyezi Mungu atujalie katika kudumu katika Utatu Mtakatifu, kwa sababu kila siku usipoanza kwa nguvu ya Utatu Mtakatifu huwezi ukadumu katika safari ya maisha yako. Ukianza siku yako na Utatu Mtakatifu, manake Mungu Baba aliyekuumba anakujua, Mungu Mwana aliyemwaga damu yake pale msalabani kwa ajili yako, na Mungu Roho Mtakatifu anayekutakatifuza watakuongoza katika kweli yote. Ukipita katika changamoto yote ile, uite Utatu Mtakatifu kwa ishara ya msalaba. Baadaye katika safari yetu ya maisha ambayo tunafahamu wazi kwamba tumeingia Ukristo wetu kwa formula ya Utatu Mtakatifu, na baadaye tutakapoweza kuondoka hapa duniani, tutaondoka hapa duniani, kaburi letu litachorwa pale ishara msalaba, kwamba iandikwe ishara msalaba kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyekukomboa, na baadaye itafungwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo ndio nguvu ya Utatu Mtakatifu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.